Hakikisha watoto wasikuje party kama wameshiba. Sisi hatujakuja kukaa hapa na wewe. What's wrong? It's my birthday. Huyu mchezo ni ya watoto, toka hapo. Shika hii. Happy birthday. Enda. Who the hell are these people? Amos, are you housing refugees or what? Ay, niletea hapa tuko gate tu sahi tafadhali. Eh, hey, kuna party ya watoto. Hapa.